nafasi katumia alikuwa nayo. Yusuf Ali alipofeka akaingia akatumia ubao vizuri akafunga. Maki kwanza kama aliangalia nani na nani ambao wanakuja kunisupport kwa sababu unapokuwa unakwenda lea lazima uangalie na wachezaji gani wanakuja kuchukua riba. Vinginevyo mnapata tisa. Bench la timu ya B anajaribu kuita pick. Ali anaingia toa vizuri basket dunk. Weka dunk ile. Unaweza kuona kama mashabiki wameinuka kwa kelele wanapenda kuviona. Unaweza kuona hapo akampa ile pasi. Kwanza angalia ile assist alivyoitoa yule Yusuf Ali. Ali. Yusuf Ali. Point guard wa timu ya Garowe. Cheza cheke assist alitoa. Anavutoa pasi zake huyu. Basket and foul. Huyu amechukua rebound. Yusuf Ali, point tatu Yusuf. Yusuf Ali. Game imekuwa ngumu. Game ni ngumu sana. Na tuna dakika moja. Na umeona assist ilipotolewa. Imetolewa na akadunda moja, akaangalia goli, akashika.